Haya haya, sawa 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 sawa. Haya, okay. Ngoja, sijamaliza. Kuna wakora ambao tarehe 28 watakuwa hapa, wanasema uwanja ni yao, kinatunai. Uwanja sio yao. La pili. Amutaki wezi. Wezi ni kina nani? Wezi ni kina nani? Mutawapeleka wapi? Hapana, nyumbani. Mutawapeleka jela. Ukiona hapa, ukiona Mother Karua, mwakili chupafu, ukiona baba, na kwa kaunti hii, Kenda. Wapi mikono ya Kenda, wacha nione. Kenda.